kweli sielewi kwa sababu Rani alinipenda na kunithamini, lakini tena kwa nini hakukataa? Kwa nini? Kwa nini asingesimamia misimamo yake? Lakini yeye ameamua tu kuwa mwanaume. Chibu, wale pale. Hebu koja kwa. Nandy. Chibu, malizana naye huyo, anamchezea tu dadako. Hebu nyamaza wewe, Mungu mkubwa wewe. Chibu kakaangu. Chibu. Kama kweli wewe ni mwanaume, kweli thabiti ambayo umetimia, weka silaha chini tupambane kiume. Wewe Yakobo, acha maneno yako bana, uliambao sio napanga. Kaa kimya wewe. Vipi jamani huyu? Unajua hii simu yake huyu ni sio simu, ni kifaa cha mawasiliano, ndio maana yani namba hazikai. Enough. Hivi, mnanona mimi ni mpumbavu, eh? Mtakavu, sema ndo nitakavu waelewa. Mnataka mpaka ni wafute kazi ndo mnitajie hizo namba za simu. Hello? Yeah, kazi nimemaliza. Kila kitu kiko sawa. Asante. Ondoka haraka, mimi nakusubiria. Mzee, utaki kuzungumza? Afande mimi sijui. Ujui eti? Leo utaelewa. Kamata wewe. Ruki ndio aliweza kunisaidia na kuniokoa, kunitoa kwenye bahari ambayo sikuona mtu wala msaada ambayo ingeweza kunisaidia. Okay. Ukiwa unafanya shughuli hii, niambie. Unataka wapi muda wa kushughulikia kesi? Huyu ni wewe. Unapata wapi muda wewe wa kushughulikia kesi na kufanya kazi unayotakiwa kufanya? Na huyu ni wewe? Au labda unasingiziwa? Kinasema mimi ndiye mmiliki halali wa mali zote za marehemu mke wangu Ruki. Jude, nini? Alafu nimesema Ruki. Sasa mpaka Rani, naomba nikuulize swali moja tu. And I will straightly shoot you on your head. Umewezaje kumshawishi Mwinya kwa chema lizote za Rani na Ruki? Nimemlazimisha na nimemtolea bastola, nimemwekea kichwani. Kafanya anavyotaka. Simple. Kwanza laiti mkikuwa mnaona hizo nyuso zenu zilivyo na mshangao na ubini uoga. Hey. Okay. Lakini mimi nitafanya kwa mara moja tu na sitarudia tena. Yaani kwa mara moja. Thank you. Thank you. Thank you. Unajua Carlos, wewe ni mfanya kazi mzuri sana, sana zaidi ya sana. Boss. Mimi najua hivyo, ndio maana najiamini sana katika mambo ya kazi. Niko vizuri.